Ndugu zangu, haya matatizo yote yanayojitokeza katika wakati wetu huu, shida kubwa iliyopo ni watu kutoshika Uislamu vile itakiwavyo. Kwanza kutousoma, hatuusomi Uislamu, lakini pia hatuna ikhlasi na takwa. Macho yetu yote yako katika kuutazama huu ulimwengu. Ile aya batuthiruna alhayata dunia walakhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnauchagua uhai wa ulimwengu, ndiyo mnautanguliza mbele, na hali ya kuwa afya ni bora na ni yenye kubaki. Hilo limesababisha kwamba watu hata ile dini yenyewe pia wanataka ipelekwe kidunia dunia. Ndio utakuta watu wanaambiana kwamba hawa vijana mnawapeleka madrasa, hizi madrasa kwa nini msingesomesha masomo yote ya sekula na ya dini? Ili swala ukitizama kwa juu juu, unaweza ukawa na fikra pana sana, lakini msingi wa fikra hii ni kuweka mbele ulimwengu. Msingi wa fikra hii ni kuweka mbele ulimwengu. Maanake ni kwamba hawa watoto mkiwasomesha hizi madrasa, mkizifanya zikiwa ni secondary school, mkizifanya zikiwa ni shule za ufundi, mkifanya vikawa ni vyuo vya ualimu wa diploma au hata degree au certificate, maana yake ni kwamba kwanza nyinyi wenye vyuo hivi mtapata pesa, sababu hapo kuja kusoma bure tayari hapo nini huo ulimwengu. Lakini hawa wanaokuja kusoma hapa pia wakitoka hapa wakaajiriwe, mtu amesoma dini halafu aende akawe tena ni mwalimu, ana diploma, ni mwalimu, ana degree, akitoka hapa tayari ni fundi wa seremala, ni fundi wa magari, akitoka hapa ni fundi wa cherehani. Hiyo nao nini? Dunia. Yaani fikra ziko kwenye ulimwengu pasi na kutazama upande wa akhera nao ukoje. Watu wanatazama manufaa ya kuwa chuo kinatoa mafunzo ya kisekula, lakini hawatazami madhara yake upande wa ilmu ya dini inayosomeshwa katika chuo kile. Tunatakiwa tuone ziko shiriko vyuo vinasomesha ilmu ya sekula na ya dini, alafu wanatoka mashehe katika shule zile au vyuo vile pasi na kutoka sehemu nyingine, pasi na kupitia katika madrasa. Nadhani hizo shule zipo za sekondari, si zinazoambiwa wasomesha masomo yote. Je, kuna mashehe wangapi wametoka katika shule zile? Lakini watu wanachokizungumzia awe ni shehe au daktari. Na unaweza ukaambiwa kwamba sikuna ule shehe fulani, lakini ukifuatilia sio shehe, ni katibu. Sallu ala nabi. Makatibu wako wengi, wengi tu ambao wametoka katika Islamic schools, shule za sekondari mpaka vyuo. Wapo wengi wanaotoa hutuba za Ijumaa za Kiswahili, mahodari sana wa kusema kuliko hata mashehe, mahodari wa kukosoa.
kinisimama nayo kuijua dini yao. Sasa ulimwengu huu wa Kiislamu ukapita na mahatibu tu, ndoto zao. Bal tuthiruna hayata dunia wal akhiratu khairun wa abqa. Baada ya kwamba sasa tusimamie Uislamu wetu, tuwasimamie wataalamu wa dini ya Kiislamu waweze kuishi kama tunavyodai, waishi vizuri kama tunavyodai. Lakini tunachozungumzia sisi ni kuwatoa katika utaalamu ule, tuwatie katika utaalamu wa kisekula. Kwamba hadhara kama hizi gharama zinakwenda bure, kwani tusijenge hospitali? Nauliza, wale wasiofanya hadhara kama hizi wana hospitali ngapi? Si wao wasiofanya hadhara wana hospitali ngapi mpaka leo? Zipo hospitali ndogo ndogo baadhi wanazo, lakini zimewashinda pia. Sasa tunazungumza lima takunu na mada tafadu. Kabla maktana inda Allahi atakuru mala atafanu. Kwa nini masema msuyafanya? Hebu nini tuonisheni mfano. Tuwane kwa mbawali wa siosoma maulidi wana mwasitali makumba na yako mikono ni mwao. Hale ni mtu. Kima tukua yake tunawa mwasitali za lingwa. Mara ukiona imeboreka na siaha hii sasa hivi iko mikono ni mwafulani. Ndo mmiliki. Yule fulani hii makafa au kuna mwafulani umetokea siya limefungwa. Sasa ndugu zangu, hebu tuangalieni ya mambo, tusipigie kelele. Kila watu wafanye yao. Anayeona kwamba ajenge shule asisome maulidi, ajenge. Lakini sisi tumeona kwamba hii ni katika amali, na amali ni nyingi. Inaweza ikafikia sasa watu wasisaidie hata maskini ili wajenge mashule. Je, hakuna nanii familia za kusaidia maskini? Hakuna. Na hapo kimsaidia maskini, sasa unasaidia tu pale pale, umepata tano za pale pale. Kwa nini usijenge shule zile hela za kumsaidia maskini? Tupigane leo sote kwamba kila mwenye sadaka yake hakikisha anaelekeza kwenye ujenzi wa shule. Zangatia hata misikini, sasa hakuna maji tena, hakuna luku. Kwa nini hela zote wako kufanya nini shule? Sasa hii ni tanuu ya amali. Kama ambavyo sisi tutasoma maulidi na huko kwenye madrasa, waliokuja hapa wote hawa wana madrasa zao kutoka. Hapa pana walimu, hapa pana wazee wa madrasa hizo, wanakamati na watu wa kawaida tu wenye wazazi wenye watoto wao. Hapa pana wanafunzi wa madrasa. Hakuna ambaye ni nje ya hao. Aliye hapa kama si shehe ni mwalimu wa madrasa. Si mwalimu wa madrasa ni mzee wa madrasa. Si mzee ni mwanakamati. Si mwanakamati ni mzazi, ana mwanafunzi madrasa. Si mzazi mwanafunzi. Na hao wote madrasa hizo hazikujengwa na serikali, wamejenga wenyewe. Na huko wanasoma maulidi. Kwa hayo ya kujenga hospitali, sio tunayofikiria sisi, tunafikiria madrasa na maulidi na misikiti. Tujenge wenyewe misikiti yetu ndogo ndogo huko tuswali. Basi tukamaliza. Sasa nataka shule akajenge. Nataka hospitali ajenge. Tena ujenge hospitali watu watibiwe kwa gharama nafuu au bure. Hiyo ndio itakuwa umejenga kwa lilani. Lakini kama wajenga hospitali wende ukapige watu za kichwa upate hela, bado hiyo sio dini, ni dunia. Bal tuthiruna hayata dunia. Wewe umetanguliza uhai wa ulimwengu,
yaliyopo au ya Kiislamu. Ni shule ipi ambayo watoto wa Kiislamu wasoma kwa mafunzo? Ipi? Wasoma kwa mafunzo na wapata elimu bora. Ni shule gani? Hakuna. Zaidi ya shule za Kiislamu, lakini hata ile Uislamu utaona hata katika malezi kwamba watoto waswali, wasome Qur'ani, wajisiri, utakuta hayo. Lakini kwamba sasa mtoto wa maskini aweza kwenda soma shule hiyo, mtoto wa maskini wa Kiislamu hakuna. Tuambiana kwamba watoto wa Kiislamu wapate mahali pa kusoma, wasome wajisaidie Uislamu. Kwa ni mpaka wasome shule za Kiislamu. Serikali pia wasoma, ndio wengi wanaosoma. Vijana wengi wa Kiislamu, wasomi tulionao, wamesoma hizi zinazoitwa kalima. Wasoma hizi. Hii mtafunijia za kutafuta pesa na kubeza wengine tu. Basi. Njia za kujipatia pesa. Hii iwe ni miradi ya kuingiza hela. Lakini alafu kuwafanya wengine wasiofanya hayo hawana maana. Tushikamaneni na mambo yetu. Adila za haya tushazieleza sana, tuzishikeni. Hayo yote Mwalimu Abdalla ni ulimwengu tu, dunia tu, hakuna kingine. Na hata hizi za kwamba mke kati wa nyumba na mume na ana wenzake wawili, mmoja hata watatu, alafu ajamfukuze mwenzake asema hapa ni kwangu, wewe ondoka, si haki. Mungu akupenda ulimwengu. Mmejenga pamoja, mmejenga kwa kata miti nzuri, au mmejenga tofali pamoja? Sasa kirefu tu ndo nini? Kuwepo sio kujenga pamoja, wala sio kuchuma pamoja. Kama tulikuwa tunaenda shamba sote tunalima, yale mazao tunauza, tunajenga, hapa tutasema tumejenga pamoja. Na kama tumejenga pamoja kwa sura kama hiyo, bado si mna haki yangu mlendani mimi? Basi ile yahusu hawa wake wengine, sio wewe peke yako. Mke mkubwa ambaye umekula ujana na mwenzio, kuwa na huruma, kwa sababu nisikana wewe kweli kwa kuna shamba mnalima viazi, mnauza, ndio mkajenga nyumba, pengine mkanunua sijui na kitu gani kingine, hapo utakuwa mmechuma wote, kwa sababu yote mmefanya kazi. Basi kwanza hiki kitu kipigwe nusu kwa nusu, kama mlishiriki sawa kwa sawa katika uchumi ule. Kama mlishiriki sawa kwa sawa, kwanza kigawe nusu kwa nusu. Kikishagawiwa nusu kwa nusu, alafu sahihi iliyobaki ni ya wewe na wenzako, wale mnatumi pale moja ya nane, na hawa watoto wako ikiwa unao kwako na hawawezako wana watoto, hawa watarithi sawa sawa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Basi nakusema huyu ni mtoto wa nani wala huyu ni mtoto wa nani, lakini madamu wote ni watoto wa marehemu, mirathi yao watarithi kwa kutazama lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mtoto wa kiume apate mara mbili ya mwanamke ya mtoto wa kike. Na si kweli kwamba mke akichuma yeye hana haki yote akampe mumewe, hiyo ni dhulma. Watu wanapeana kwa maridhiano. Kama mwenye amelima huko, kwanza mimi nitalima nivuna hivi hapa, tujenge maisha yetu. Hayo ni maridhiano ya mke na mume. Na ndio haya tunasema kwamba hawa sasa watakuwa wamechuma wote, sababu yule aleta na huyu aleta. Na mkisha tumaona namna hiyo, sio kwamba yote ni ya kwako kwa sababu mume kafa, hawa wengine hawana haki ni ya kupeke yako, na
yako pale wewe ni nusu tu, nusu iliyobaki inarithiwa. Lakini ni dhulma kuchukua mazao ya mke yote alafu yeye umwambie hana haki. Unatakiwa wewe usimamie kwenye kile kilicho chake. Kama mwenyewe hajawa tayari ya kupe wewe, basi usimamie. Kwa maana haya mavuno ngapi? Gunia kumi. Gunia kumi hizi bwana matajiri wamepatikana. Pesa ni hii hapa, tuifanyeni. Kuacha wewe wasemaje? Mimi naona hii nyumba tuijenge nyumba na kujengea nyumba. Kwa itajenga nyumba, pesa hiyo ni ya huyu mke, si ya kwa wewe mume. Hiyo ndio haki ilivyo. Sio kama mtukio zetu ndio tumekuwa matrekta kwenda kulimia, ambayo haya atakachokipata huko ni chako wewe. Baraka umepata mtumwa, kama vile mtu aliye na mtumwa wake. Mtumwa akienda huko akipata tumwa, mali yote ni ya mume, ni ya bwana wake. Ndivyo ilivyokuwa huko katika mambo ya utumwa. Sasa hawa wake si watumwa, hawa ni wenzetu, tuishi nao, tujenge familia, watu tuuzie familia zetu, na sisi tuangalie kwa hali zote. Imetokea mwenyewe ni mkulima mzuri, mwenyewe ni mtakarikaji mzuri, ukampa ruhusa akenda kalima, akenda akafanya biashara, au anaajiri kama hivyo akenda kufanya kazi. Basi ikitokea kama hivyo, kile chake kitategemea na yeye mwenyewe anavyotaka. Akitaka chake kiwe chake, kitaendelea kuwa chake. Na bado una wajibu wa kumpa chakula hata kama ana chake. Na akiwa tayari chake, mtumie pamoja, mtatumia. Hakuna shida, sababu hali maridhiano. Kwa ndugu zangu, huu ni ulimwengu ndio unaotufundisha hapa. Anaefiwa atazama ulimwengu, haoni kama naye atakufa, ataviacha. Kwa hivyo kakati kwa hivyo peke yake. Anaolelewa mume akioa mke wa pili, mke aona kaletewa adui. Kwa ndo maana sasa yule mume akifa, mke akomwa huyu na wanawe mke wa pili. Na hapa sasa sisi waume tukioa, basi wake wa kwanza hawana thamani. Mtu akishaoa mke wa pili, ile wa kwanza tena piga mateke. Piga mateke. Wengi waliolelewa wiki ya wanadu. Lakini matatizo yote haya ni sisi waume. Kwa maana ni kweli. Kwa maana tuja kujelie kuwa kwa matu. Kajiwaje. Sisi wanaume, dhulma tunazozifanya kwa hawa kina mama ndizo zinazopelekea kwamba hawapendi kuolelewa, ndizo zinazopelekea mtu kuona mke mwenza ni adui. Akiingia mke mwenza ndani ya nyumba, aona sasa kishatiwa vitani, kishaletewa adui. Kwa anachopanga yeye ni namna gani atamshinda adui yake, namna gani atamkomesha. Na huyo anayeolewa naye aona kwamba kaingia kule akapambana. Kosa nakuta ni mapambano, na mara nyingine mnakuta mtu unaekewa mpaka madawa, kila mtu atakapoondokea kwake. Haya yote asiyekuwa kama tungelipata dini vile itakiwavyo, tukawa waadilifu. Waitetum alatadilu fawahida. Fawahida. Kama mwagoka kutofanya uadilifu, oweni tu mke mmoja jamani. Haya ndio mafunzo sahihi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi mtu akiwa na mke mmoja anaonekana mdhaifu. Kama upa mkewe huyo. Kana mke mmoja tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sikasema bwana afariji vitu madatadilu. Kawahida. Na wewe jitazame. Kwa huyu mke wangu sasa hivi naishi naye namna gani? Ukijihisi kwamba sasa bwana huyu kama nimemchoka choka hivi, usioe kwanza.
Kwanza hebu tafuta kwa nini umemchoka mkeo. Tengeneza kwanza moyo wako ujikute kwamba mkeo sasa mapenzi yako vizuri. Sasa kama unahitaji mke, oa. Na ukishaoa, uadilifu.